msako serious. Anaji naji, my name is Lameck, hapa niko hapa na best yangu anaitwa nani? Naitwa Michael Maroa. Naitwa Michael Maroa. Yeye ni my cameraman. Ndio kuna cameraman mwingine hapo nyuma amejificha. Hebu sema jina lako. Peter nani? Peter Wambura. Peter Wambura, tunafanya ma testing hapa. To prepare for the YouTube channel. Hebu tuambie, what are your views on this? My views on this that it can help us raise funds as because we don't have other sources of income. Olai, tumesota. Uko na record kweli ama record? Yeye tumesota olai. Tunainama, sinia si tunainama? Tumeinama kama sahi kaburu inuke sapi sapi. I don't know for like for long mazi. Bitu manza kwa sana na YouTube maji. Ivo ivo. Lazima tukue mamilionea maji. Lazima tuomoke. Lazima tuomoke bana. To make this money. Amaje Peter? Ivo ivo tu. Tuna make pesa na ingia na Lamborghini. Ma BMW. Kuliko tu sign sasa tuingie YouTube, si ndio? Lazima tu sign bana. Kama YouTube ivani tuna sign. Itabidi design online, itabidi mmelewa maji, itabidi mmelewa. Tukiomoka tutawaspoil pia nyinyi mwenye tunautukoji saizi. Achie Mungu. Wale tunawalipia Manuela Heights. Ni wewe Manuela Heights tunabaya ma TV ya maji. Eh. Tunabaya tuna shule mzima chakula, lunch time, huko nyuma tunabaya mess kila mahali, si ndio? Watu wanaishi nje tunanunulia maunga tunajaza kwa nyumba. No. Plans bana, we have plans for you guys. Una tukiomoka tunakuspoil vibaya sana maji. Eh. Hebu tuambie other plans yetu kuna. Other plans we have is about the about producing more video shoots and the posting on YouTube. Yes. And getting enough subscribers. Yeah, yeah. Kama kawaida bila. Plus views. We start getting earning huge amounts of money. Yeah, yeah. So say mna watch hapo Lameck Ndiema hapo YouTube. I think that mmeshajua kuzimko mnaona. So subscribe, mcomment hapo maji. Hivyo tu anaitwa Michael Mara huko IG unaweza nitafuta na Stewart Michael. Niko na mwekea niko naeka hapo link kwa description mfollow amaje. Yeah, niko naeka kwa comment. Description nimekataa kuweka link. Chini niko naeka kwa comment mfollow. Sawa, cut.